Run. Tena ndani ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tuenda ku breakdown trailer hii ya Aliens Romulus ambayo imetoka jana, na najua asilimia kubwa kabisa wa Tanzania haujui vizuri ulimwengu wetu pendwa wa movie za aliens. Ila kwa ujumla, sasa ulimwengu wa movie za aliens ni moja ulimwengu bora kabisa kama wewe ni mpenzi wa movie zenye mchanganyiko wa horror pamoja na science fiction. Na ninavyosema horror, sasa namaanisha movie za kutisha. Binafsi nilijua vizuri ulimwengu wa aliens kupitia movie ya Aliens Part 2 ambayo ilitoka mnamo mwaka 1986. Na hii movie ya Aliens aka Alien Part 2 ilikuwa directed na James Cameron. Na washikaji wanaomfahamu vizuri, James Cameron ni director ambaye direct movie ya Terminator Part 2, na vile vile ndiye mshikaji ambaye direct ile movie ya Titanic. Na James Cameron kitu pekee kabisa alichokifanya ni kuchanganya elementi za movie za kutisha pamoja na science fiction. Na hii idea sasa katika ile Part 2 ndio idea ambayo alitumia katika movie ya Terminator Part 2 aka Terminator The Judgment Day. Na kwa sisi wapenzi wa movie, kuna mdahalo mkubwa sana kuhusu ubora wa movie Alien Part 2 pamoja na Terminator Part 2. Yaani kuna bonga moja ya debate, movie gani ni bora kati ya Terminator Part 2 pamoja na Aliens Part 2. Ila mdahalo ni mdahalo wa siku nyingine. Ile naweza sema sasa, ile movie ya Aliens Part 2 na Alien Part 1 ni moja movie bora kabisa katika ulimwengu wa science fiction. Na hii movie ya sasa ambayo inaitwa Aliens Romulus ina take place katika muda sasa kati ya movie ya kwanza Alien Part 1 pamoja na Alien Part 2. Na muda uliopo sasa kati ya Alien Part 1 pamoja na movie Alien Part 2 ni miaka 57. Na cha kuongezea tu ni kwamba maadui wakuu katika ulimwengu wa movie za aliens ni viumbe vimoja ambavyo tuna vita xenomorph. Na wa xenomorph tumeona vizuri katika ulimwengu wa movie za Predator pamoja na aliens. Na kama nilivyosema, sasa hii movie yetu ya Aliens Romulus ina take place katikati ya movie ya kwanza pamoja na movie ya pili. Na movie ya kwanza na movie ya pili timeline yake ni miaka 57. Kwa hiyo sasa hii movie ya Alien Romulus ita take place miaka 20 baada ya movie ya kwanza na miaka 37 kabla ya movie ya pili. Na story nzima kabisa hii movie yetu ya Aliens Romulus itahusu story ya vijana fulani vidogo wakiwa na spaceship ndani ya galaxy. Na katika mishemishe zao sasa za kuwa scavenger, ndo wanakutana na space station kubwa kabisa ndani ya galaxy. Na kwa lugha nyepesi kabisa tunapozungumzia scavenger, inamaanisha sasa wazururaji ambao plani yao kubwa ni kutafuta vitu fulani. Yaani inaweza kawa jangwani, inaweza kawa msituni au sehemu yoyote ile. Ila katika movie yetu sasa wa scavenger walikuwa wanafanya shughuli zao za scavenger ndani ya galaxy. Na ni kipindi ambacho sasa teknolojia ya binadamu ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba walikuwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya galaxy. Yani in short, walikuwa ni makolonizer au wakoloni wa sayari mbalimbali ndani ya galaxy. Ila sasa kwa bahati mbaya au madogo, wakati kusafiri na spaceship na kuingia ndani ya space station, humo ndani ndo wanakutana na xenomorph. Na kwa washikaji ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu aliens, ili balaa la xenomorph sio balaa la kitoto. Na target kubwa kabisa ya director kuamua kuwatumia vijana wadogo ni kufufua ulimwengu wetu pendwa movie za aliens kwa generation mpya au kwa kizazi kipya. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, itiza yetu ili tupa vitu gani hasa au vitu gani vya kutarajia katika movie yetu hii ya Aliens Romulus? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa ndo tunaona vijana wetu wadogo wakiwa colonizer wakiwa ndani ya spaceship yao, na ni mda ambao walikuwa wakiingia ndani ya space station. Na inavyoonekana pia space station ilikuwa imetelekezwa. Na bila shaka sasa sababu kubwa kabisa ya space station kutelekezwa ili kwa sababu ya xenomorph. Na kuna uwezekano mkubwa watu ambao walikuwa wakiishi ndani ya space station wakawa wameuawa na xenomorph. Na baada hapo ndo tunaingia ndani ya space station, na hapa ndo tunaanza kupata zile vibe zile za movie alien ya kwanza pamoja na movie alien ya pili. Na vile vile pia ule mziki ambao ulikuwa unausikia hapa
ni aina fulani ya mziki ambao tumeusikia vizuri katika movie nyingine ya Alien inayoitwa Prometheus. Na hii movie Prometheus sasa ilitoka mnamo mwaka 2012, ila katika timeline sasa ya Alien ilikuwa ni mwaka 2093, wakati movie ya kwanza kabisa Alien ilikuwa mnamo mwaka 2122. Ila hii miaka isikuchanganye sana, nikipata nafasi hapo baadaye kwenye mwezi wa 5 mwezi wa 6 tutachambua movie zote za Aliens, kwanza movie ya Alien ya kwanza iliyotoka mnamo mwaka 1979 hadi movie ya mwisho kabisa Alien Covenant ambayo ilitoka mnamo mwaka 2017. Na hapa pia ndo tunapata jina la director wetu, huyu anaitwa Fede Alvarez, na director sana director ambaye direct reboot ya movie ya Evil Dead ambayo ilitoka mnamo mwaka 2013. Kwa hiyo sasa tutarajie elementi fulani hivi za movie za kutisha katika movie yetu hii ya Alien Romulus. Na vile vile pia ni director ambaye direct movie moja ya kibabe inayoitwa Don't Breathe, na ni movie moja ya kibabe sana kama wewe ni mpenzi wa movie za action. Na kama hujawahi kuicheki sasa hii movie Don't Breathe, sio movie ya kuikosa. Na kwa hiyo sasa tutarajie zile elementi ambazo tumeziona katika movie ya Don't Breathe kuingia moja kwa moja katika movie yetu hii ya Alien Romulus. Na hapa pia ndo tunapata jina la producer wetu, huyu anaitwa Ridley Scott. Na Ridley Scott sasa ni mchizi ambaye direct movie ya kwanza kabisa Alien iliyotoka mnamo mwaka 1979, na vile vile ni director ambaye direct movie nyingine ya Alien inayoitwa Prometheus, na movie nyingine ya mwisho kabisa katika mfululizo wetu movie za Aliens inayoitwa Alien Covenant iliyotoka mnamo mwaka 2017. Na baada ya hapo ndo naanza kusikia zile sauti fulani hivi za kuogofya, watu wakiomba msaada. Na ni sauti fulani hivi ambazo tumezizoea katika zile movie zetu za Aliens, kuanzia movie Alien ya kwanza mpaka Alien namba 4. Na hapa sasa ndo tunakutana kwa mara ya kwanza kabisa na facehugger. Na facehugger sasa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha mkumbatio wa sura. Kwa inamaanisha sawa wadudu au viumbe hivi vinakuvamia ndani ya uso, na madhumuni makubwa kabisa ya facehugger ni kukutia mimba ya mdomo. Na kibaiolojia tunaweza kusema sasa facehugger wanavyokutia mimba ya mdomo, sasa madhumuni makubwa ni kukiingiza parasite ndani ya ubongo wa binadamu, na ubongo wa binadamu ndio unakuwa ni host sasa. Kwa hiyo sasa huyo parasite anapoingia ndani ya host ambaye binadamu, genetiki yake inachanganyikana na baadaye ndo anatokea xenomorph. Na kuhusu jinsi gani sasa facehugger anavyoharibu mwili wa binadamu baada ya kumuingiza parasite ndani ya host, tutaelezea vizuri katika review movie ya kwanza kabisa ya Alien nikipata nafasi hapo mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Na pia kuna scene hapa tunaona kuna vijana wanakimbia, na bila shaka walikuwa kukimbizwa na xenomorph, na ni scene ambazo utaziona sana katika ulimwengu wa movie za Aliens. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na hii character ya Andy, na bila shaka huyu Andy atakuwa ni android au kwa nyepesi kabisa android inamaanisha cyborg. Na katika ulimwengu wa Alien sasa kila safari ambayo itakuwa na spaceship ndani yake wanakuwa wanamtumia android au cyborg kuwasaidia katika shughuli mbalimbali. Na katika spaceship sasa hii character Andy ndiye alikuwa android wake. Na mara nyingi katika ulimwengu Aliens au ma android sometimes wanakuwa wazuri, sometimes wanakuwa wabaya. Kwa watu jui katika movie yetu hii ya Alien Romulus kama huyu Andy atakuwa upande wa binadamu au atakuwa mbaya kama David, kama tulivyoona katika movie ya Prometheus. Ila hivi vitu vyote tusubiri mwezi wa 8 tarehe 16 mwaka huu mwaka 2024. Na kuna scene hapa tunaona facehugger akiondolewa katika uso wa mmoja wa karakta yetu. Na mara nyingi sasa ukiona hivi inakuwa ni too late, yaani binadamu anakuwa kishambukizwa na muda si mrefu tutampata xenomorph mtoto. Na kuna scene ambayo tunaona hapa watu wakiwa wanaelea, na washikaji ambao wanajua vizuri sayansi tunafahamu kitu kimoja, kuwa ndani ya space au ndani ya galaxy force of gravity au ile nguvu ya mvuto inakuwa inapungua sana. Na hii ndio sababu kubwa sasa wale wanaanga ambao wanakuwa ndani ya spaceship ndani ya galaxy wanakuwa wanaelea ndani ya vyombo vyao. Na ili hao wanaanga waweze kuelea lazima kuwepo na artificial gravity. Ila kwa bahati mbaya sasa hii artificial gravity haiwezi kutengenezwa, na mara nyingi tunaziona tu ndani ya science fiction. Na baadaye pia tunaona kuna karakta moja hapa inaitwa Rain Karadini ikijaribu kutoroka. Na bila shaka sasa hii karakta inavyoonekana ni karakta pekee ambayo inawezekana ikawa imeokoka kutoka ndani ya spaceship. Na nafikiri sasa hii karakta Rain Karadini ndio main character au ndio sterling katika movie yetu ya Alien Romulus.
na nadhani director alikuwa anajaribu kucreate au kutengeneza ile character ya Ellen Ripley katika movie za Aliens zilizopita. Na kwa washikaji wasiojua vizuri ulimwengu wa movie za Aliens, kuanzia movie Alien ya kwanza hadi movie Alien ya pili, main character alikuwa ni dada mmoja alikuwa akiitwa Ellen Ripley, na naamini sasa Ellen Ripley ni moja character bora kabisa katika ulimwengu wa filamu. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaponda mademu kuwa mastering katika ulimwengu wa filamu, basi wanaweza kuikubali character ya Ellen Ripley. Na kuna scene tunaona pa ufisiaga akimchambulia binadamu, na hii ndo style sambo ofisiaga huitumia mara nyingi kushambulia binadamu kama tulivyoona katika movie zilizopita ndani ya Alien. Na kuna scene pia tunaona hapa hii character ya Ren Karadini akiwa ameshikilia bunduki, na hii scene inafanana kabisa na zile scene ambazo tumemuona Ellen Ripley akiwa ameshikilia bunduki ndani ya movie Alien ya kwanza pamoja na movie ya Alien ya pili. Yani kwa kifupi naweza kusema hii character ya Ren Karadini ni kama Ellen Ripley part 2. Na baadaye ndo tunaona uso wa kutisha kabisa wa Xenomorph. So kwa jumla ni teaser ilikuwa iko fresh, na vile vile ni haikutupa vitu vingi sana ndani ya teaser. Ila kama una experience ya ulimwengu wa movie za Aliens, kuna vitu fulani hivi utakuwa umeviona, na mimi sasa hii movie ya Alien Romulus itakuwa ni moja movie bora kabisa katika ulimwengu wa movie za Aliens. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa WADUDU, stay tuned.